Naitwa Boni Musambi na unaweza kuwasiliana nami katika Twitter kupitia at KBC Channel 1 na at Boni Musambi. Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria ametozwa faini ya shilingi 75,000 kwa kukiuka kanuni za kudhibiti msambao wa ugonjwa wa korona. Mbunge huyo alikamatwa pamoja na watu wengine 29 baada ya kupatikana wakijivinjari huko Kiambaa saa za kafiu. Mbunge huyo alikiri mashtaka hayo. Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria na washtakiwa wenzake walifikishwa mbele ya hakimu mkuu Stella Adambo ambapo walikiri mashtaka ya kukiuka kanuni za COVID-19. We'll never do it again going forward, and definitely if you are to exercise your discretion and give them an unconditional discharge, they give a personal pledge that this will be the last time you'll ever see them appearing before the court, being arraigned in respect to this kind of charges. Mbunge huyo na washtakiwa wenza walitozwa faini ya shilingi 75,000 au watumikie kifungo cha miezi 6 gerezani. 15,000 each in this 8 months imprisonment. Exhibits number 1 to 4 will be submitted to the state. These sentences run consecutively, and anybody who is aggrieved by the state has a right of appeal of 14 days. Serikali imekuwa ikikariri kuwa hakuna atakayesazwa kwenye utekelezaji wa kanuni hizo. Kwingineko, polisi waliandaa msako mjini Nanyuki na kuwakamata watu waliokuwa wakikiuka kanuni za COVID-19 siku moja baada ya serikali ya kaunti hiyo kutangaza kuwa imekerwa na ongezeko la visa vya maambukizi ya korona katika kaunti hiyo. COVID-19 cases imeenda juu kuliko other diseases. Ndiyo sababu leo tumeform hii kamati na waanze hiyo kazi. Mpaka sikula ambayo tunaona, tumepata majibu ama tuone kama tumereduce the infect of COVID-19 cases. Wakiongozwa na OCPD John Tarus na naibu kamishona wa kaunti hiyo Esther Mwamure, maafisa hao walivamia sehemu tofauti mjini humo ambapo waliwakamata watu 50. Mtu mwenye atapatikana hana mask na hata mwenye ambaye ameivaa vibaya tutamchukulia hatua. Koti iko wazi, tunataka kuambia saa hii tukiwashika mnakuja mnakuwa booked na mnaenda kotini. Kaunti ya Laikipia kufikia sasa imenakiri visa 2010 vya maambukizi ya COVID-19, 249 kati yao wakiambukizwa katika muda wa siku 10 zilizopita. Ruth Wamboi, Darubini ya Channel 1.